Hello, karibu katika chaneli yetu ya Faraja Youthways. Leo kuna somo lingine ambalo kuna mtu anataka kufahamu namna ya kubadilisha text message, labda mtu ambaye amekutumia WhatsApp ambayo unataka uicopy then ukaitengeneze kwenye Word document ili uweze kuiprint. Inawezekana labda ni barua au ni kitu chochote ambacho kipo katika text message, lakini unataka kufanya ukibadilisha sasa uweke katika document then uweze kuprint. Kitu cha kwanza, usisahau subscribe, lakini pia unaweza kuniuliza swali lolote na mimi nitaweza kujibu. Swali linalohusiana na kompyuta, linalohusiana na namna ya kutumia kitu fulani labda katika simu, mimi nitakujibu. Asante, naomba tuanze. Sasa kuna wenzangu anataka kujua namna ya kuchukua text ambayo zipo katika WhatsApp. Ukifungua katika WhatsApp kuna document ametumiwa kama message katika WhatsApp ambayo ni hii hapa. Sasa hii hapa nataka ibadilishe iende katika Word then aweze kuprint kama barua. Kwa kitu cha kwanza, fungue hiyo SMS ambapo ipo. Inawezekana ipo katika upande wa message au ipo katika WhatsApp au ipo kwenye Telegram. Kwa hiyo cha msingi ni cha kwanza, ukishafungua document kama hii then hapa una hold katika hii space, hold. Kisha hold itakuwa highlighted, then bonyeza hizi alama hapa ambayo ni copy, then utakopi, itakwambia message copied, then utaenda sasa kufungua. Tayari tumesha copy, kafungua WPS ili tuweze kukopi. Kama huna hii application WPS, basi inatakiwa kuitafuta katika Play Store, lakini simu siku hizi zinakuja nayo. Kwa hiyo kama huna, fungua WPS Office ambayo ndio word processor ambayo inatumika katika simu. Miongoni mwa word processor ambayo ni nzuri kwa kutumia kwa ajili ya kuedit documents, then ibonyeze just click, itafunguka. Sorry, imefungukia ambapo sio, lakini inatakiwa ifunguke kama hivi. Then ikifunguka kama hivi, fungua, click hapa katika hii document, hii press sign. Ukishabonyeza press sign, then unataka kutengeneza ni Word document au ni spreadsheet au ni PPT, yani PowerPoint, nategemea unataka kutengeneza nini. Lakini sasa sisi tunataka kupata Word document ambayo ni EW, ambayo ni new document. Kama tunataka kutengeneza labda kwa sababu kulingana na document yetu tunataka tuweze kuichukua na kuiweka kwenye document then tuweze kuiprint kama barua. Maana yake tutafungua hiyo document then click hapo kwenye Word document, tafungua kama hivi, bonyeza a blank. Bonyeza a blank, itafungua kama hivyo. Kuna kasi itaanza kublink hapo. Baada ya hapo, maana yake keyboard imekuja ili iweze kuandika hii. Lakini sasa hold katika hapa, katika hii space ambapo hii cursor ina blink, hold hapo. Ukihold ukaachia, ukihold ukaachia kwa muda, itakuja maneno select all then paste. Sasa sisi tunabonyeza paste, bonyeza hii paste ili iweze kupaste ile document uliyo copy, then uta paste hapo. Kwa hiyo itakuwa imekaa kama hivi. Sasa hapo ndio unaweza sasa ukaipanga sasa kwa ajili ya kuweza kwenda kuiprint. Au kama una kompyuta, unaweza ukaachia tu hadi hapa then ukaenda baadaye ukaenda kuedit katika kompyuta. Kwa hiyo utaenda hapa katika hii sehemu ambayo ni save, utabonyeza hapo save, utaenda kusave katika save to file to my document. Inategemea sana save wapi, lakini ni vizuri kusave katika my document. Then hapo unakuja utabadilisha jina sasa, labda ni barua kulingana na document inayotumia, ni barua ya maombi labda ya kazi. Sasa pia inategemea barua ya maombi ya kazi, then
utaklik save. Ukisha klik save, unabonyeza hapa done. Done. Unakuwa pesa hizi. Iko hivyo kwa hapo sasa unaweza ukarudi nyuma. Ukarudi nyuma. Kama mwisho hadi hapa. Kwa sasa unaweza kuifuatia document kwa sababu tumesave kwenye my document ili uweze sasa kuichukua na kuituma katika PC yako na kuweza kuendelea kuedit kwa sababu katika PC kuedit inakuwa rahisi kuliko kueditia katika simu. Kwa hiyo ifungua sasa file manager au files, then nenda katika document. Tufungua hapa document ambayo ndio hii hapa. Ya maombi ya kazi. Kwa hiyo sasa hii unaweza ukaishare au ukaituma kwenye PC au ukachukua PC na connect USB then ukaja ukaenda ukaifuta. Kwa hiyo kama uta connect katika PC kama unatuma kwa Bluetooth wewe utashare, then utashare kwa njia ya Bluetooth ili iweze kwenda kwenye PC yako, lakini unatumia USB, chumeka USB yako, then ukisha chumeka katika USB, then fungua simu kupitia fungua file manager kupitia simu yako, ambayo utaenda katika utaenda katika internal storage. Manake ukifungua simu itakuja internal storage, itakuja na SD card. Fungua hapa katika internal storage wakati unatumia PC sasa. Then nenda katika document kwa sababu tumesave kwenye my document. Kwa hiyo utaenda hadi hapa katika document. Wakati unatumia PC kwa hiyo utaikuta hapa ambayo ndio hii hapa. Kwa sababu tumesave kwenye my document. Kwa hiyo utaikopi sasa kwenye PC na kuendelea kuedit. Nadhani imeeleweka. Usisahau kusubscribe. Lakini pia unaweza kuuliza swali lolote. Asante.